Nyota ishi vambio na. Atewagua nyodo shie kwa atia. Nyota ishi vambio na. Na shia tha biole. Kuleka uduka gashi kwe koka ashiko tiguwa ogwa. Ayako wa maguta. Arafu shia tha bio ule na wekate na shio. Katothi eshere. Ena we muzima muzima le. Uwe kila kakuoka hana atia. Kwe ubaga kuoka lia kama ngere. Kaunu ya kuoka li kule u. Neta ishi umbire. Neta ishi umbo nye.